أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاء يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفر من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما ثم إذا شاء أنشره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Watukufu ngarehimidia Mwenyezi Mungu ikawa ndo yarinike bahati usiku wa leo rienshi wazimane sura ya mbao abasa watawalla Yesura yinu handani haina yajiona tabirini uharimweziyo za huwa na zioni ngweleza ukaejuiona tabirini Yesura yinu kanguso muabasa Ikamro ono tabiri uka asiso masuro abasa. Au hao ono tabiri ngabo mruwi somo yabo izonrongo mbili. Ia handani yabo ngeleza ukana ngojoka mru mra mungu. Ngojoka mru wewe waiwona ye mruwi somo au wewe wisomao. Yabo iyo alama yukana ngojoka mru mra mungu. Ngojoka mru wanza dini. Utoka mtu avenzao dini. Banda yabo tena ngojoka mru mrenda zema. Ngojoka na baraka ya usaidia wanru. Ngojoka mru wa roho njema ya usaidia wanru. Ngojoka usaidia wanru wenji. Sha o wanru wawo ujoka uwasaidia e 90% kwa na urekonese zenjema. Zahaho kwa na ukubali zenjema. Wawarenda eshele utijodo linda. Wahushukurie utijodi tena hudekurajeo hamba mtu warenda zema. Na ukwa tu ni rekonese. Amtso warenda zema be kwa sini shukuria ni si wasaidia be kwa tsuni kavaleri nganzo ujuwenrongo yokana o wanruwenji ujoka uwasaidia ujoka uwarenda zema shakwa na urekoneseze njema zaho kwa na hunika ila valeri ya bidi wa hunike haizo nganzo ukesubira babo utukufu hao nguo husoni Mwenyezi Mungu shatindo wanadamu wao utiwalinde wa hunika valeri utiwalinde wa hushukurie utiwalinde usilinde mtu wa Ushukurie are umsaidia umrende zema Shanga nzori jokana zenjema hizo Joka huliba Mwenyezi Mungu eshewaisho Joka unikasho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Aizo ya wuntu tahani lete Ngarinji yao harimwe tafsiri Tisati mwelezani omuhimu Haina mru ya wona esuro hiyo Uka asisoma tabirini Uka nguisomo tabirini Au huono mru ya isoma Ya wonge unosoka wewe Ngojoka uka mru mwema Ngojoka uka mru mra mungu tibasi ngojoka mru wa roho njema utoka na roho njema utoka na roho nzuri yani abongo inosoka we mru wa roho njema we mru mwenza roho nkuu we mru mwenza roho ya usaidia we mru mwenza roho ya hanza wandru we mru mwenza roho nzuri una roho ya uvenza watu tibahi utosaidia wandru sho wandru wenji ujoka uwasaidia kwa na urekoneseze njema za hao kwa na hukubalia ukahuwa rende nrongo utijote kurajeha bao utukufu ejoka hunika Mwenyezi Mungu shatsinda wala wawasaidia Aizo ngarinji yao harimwa esurainu abasa watawalla Handani ngarandi sao bismillahirrahmanirrahim Hele zina la Mwenyezi Mungu Arrahmani mwenye urehemu hauni nkaze rahma zahahe Rema kafiri rowe silamu hunduniani yende urini kwe marziki haribariki Arrahimu yende urehemu owe silamu wa amini wafanya njema enso akiyama basi Ngondo hawarehemu owafanya zenjema enso akiyama Aizo abasa watawalla anjaahu l'ama Mtume sallallahu alayhi wa sallama uwanazioni wahe tafsiri pia ngwarambi yao kana لو كان النبي صلى الله عليه وسلم يخبئ شيئا لخبأ هذا إكم تومي هجوجو يا بواندا زمبانرون غويا تسامبي يوانرو بس سروينو ماندوني هتسوجوكا هاي بواندا زاكا كامبي يامدو شارانغويني ميرون غويا مطومي يامنغو مطومي كان وجوا بواندا زمبانرون سبحان الله وانا زيون وحي تفسيرين غوارانبياو
Jeli mtume atojua afiche shitu. Jeli mtume atojua renge ayaya ifiche atambie watu. Jeli mtume atojua renge ntongoza dini atisomese wantu. Basi hatojoka harengezi ayaza mwandozi ndesuru wa ino abasa. Hatojoka rengo mwando ni premier verse za mwando. Hatojoka zirenge hazibandaza hakakambia mtu. Sharanguo imtume aminifu. Uyimtume yabe wani mungu. Kana ujua wanda zemba rongo ya mungu lazima yane. Shahakika ngeoneso kakweli uyimtume wakweli. Sabarindi ni hauka yesuru angejao imambia uka ufanyanrongo fulani. Utizifanye tena bumtume. Subhanallah. Mtume kujua mbilo uka ufanyanrongo fulani. Utizifanye tena. Katuwa adhibi wala mtume mtukufu. Yangwe hitab. Yani mguangwa mbilo uka ya Rasulallah. Nrongo fulani wazifanya. Utizifanye tena. Subhanallah. Na mtume waye hozifanya hahe tena. Tikusudi uka haka udharau. Mtume katina madharau. Mtume mtu wa roho nzuzuru, mtume uvenza watu, mtume hanza watu. Kajaka ufanya hama dharao, ishelini tijoleta hakupa de repetition. Shahafanya ha roho njema. Mtume hajiliwa ni delegasyo ya makafiri, watendelwa ni utuba na Abu Jahali na wasa delegasyo. Mtume hajiliwa ni delegasyo ya kibinadamu. Mtume kana haki. Shamyezi mungu akanza somese mtume nrongo ya risomese. Yekiluwa mtume ila rezo. De Mwenyezi Mungu astaha amsomese ntongo vavu arisomeside. Yeki binadamu mtuma kana hakisha Mungu akanza mwambia utizifanye tena. Ili yarisomese. E maana mtume hajiliwa ni delegation. Swanadidu Quraysh. De mababako wahe makuraysh. De mababako waho wanru wa maka. De manotablu wa maka. Watowa delegation. Wajewa hadisi wena mtume uhusu ousilamu. Nedi ni ambeha. Kwa tumu amini, kwa tumu kubalize nrongoza hage, wajeweleze wanzo wa hadisi wona mtume weleze mtume za hawa vahe mtume ya weleze vahe mtume haja kanti yene delegasyo ila Abu Jahali, dima papa komaka Abu Jahali, utuba nuwasa wakanti, mtume nguwelezo nguwelezo, wala weleza vanu ya dalilia wendiba, mtume nguwele mtume siweleze, usilamu jao vanu mtume tifani jao jao, alafuwa jamru, mfumato mtu utuona Mru mfumatu, ishi swahili shamba kipofu. Yani aurambi aveg, ishi faransa beseye shamba aveg. Mru utuona. Mru mfumatu, mru kasiona aveg. Letija aveg, sababu katuona. Ya mfumatu ola, ya uparo Abdullahi ibn Maktum, ibn Ummi Maktum. Ya uparo Abdullahi ibn Ummi Maktum. Abdullahi ibn Ummi Maktum. Ya sahaba wa ya mfumatu, ya kawono. Na mru mfumatu, ya subiria natabu, ya zingare dini. Mtume sallallahu alaihi wasallama harimu hadithi al-Qudsi mnyezi mungu amba ukana haina mru na mrenge ya owanzani wa hewaili manfakatu lahu habibatai haina mru na renga owanzani wa hewaili yani dema atoma ili mru mnyezi mungu ya mrenda mfumato katuona mfumato kutuona faswabara ya mru mfumato la hasubiria hazingaredi nino mfumato ula Nguswali, yanze dini, nguwa dhini, au nguswali, au ngusubirio, ye mru mnyezi mngu ya mrenda mfumatu, ya subiri ya nufumatu ula ya tudekuru wa jeha ya kufuru, shangu zingarwe dini, yanze dini, mtume hambaba se mru uo, lam ajidu lehu jazaan illa ljanna, ntina zili wazahum ninka, ito tindembebo. Allahu Akbar. Ya salam. Aizo shelekanga we na mru mfumatu dahoni, umte kuruaji. Umweleze uka utidekuraje hebo utu uona. Subiria nufuma to uo. Utije huu upoteziwa. Kwa mbilo ariba nuwe ndikape. Yabo enda wazine. Utikubali baringa wame ndikape. Hariwe ndikape enda wazine bali. La. Hariwe ndikape enda unwe mvinyo. La. Utikubali mro uhade yoka. Hariwe ndikape wende wavure bange unwe mvinyo. Subiria wa utu uona. Subiria no uwe shiru no urewe ulonuo. Subiria ureziste no uwade ulonuo uo. Uwa uto uona. Baika kusubiria huzingare dini. Mnyezi mgungu johuni kazili wazahembeo. Ezo haina mrulo na mrulo mwade. Reka mnamana utuishia. Mtie kuruaji.
Reka mna mwana utuona, reka mwana uloirewewe mhono. Mtume sallallahu alayhi wa sallama hamba ukana, innama tunsaruna, waturzakuna biduafa. Ikom, ya zamba mtume, mtume hamba ukana, vanunye uninki wa ushinzi, mtopara ushinzi, mtopara mariziki na nusra na viktuari, hasibabu ya hiyo ezirewe zinu. Aizwe kanganye na mna mwana irewe hodahoni na mumbame. Mumdu nze nrongo njema. Mnamwa na irewe endikape hodahoni. Uwe ujana baraka hodahoni. Mtumende hamba. Uwe ujana mariziki menji hodahoni. Uti mdharau. Ye ujana mariziki. Hajana baraka. Izo narimdu nze njema. Zijo utsongeza izila baraka zije. Shaula mnamwa na ritimdu nze. Unwa mvinyo bahari yedaba. Ritimdunze huenda balini bahari yeda, bahari yemdaba. Ritimdunze jau bahari yebubu katurongowa. Rimrende sinema, la. Ritimrende ukari yabo yedaba. Yendikape, yabo rijerimu hensirambe zina no uko. Rimrende indini, la. Rijerimu himisirambe zina, zina, zina bangarujo hunika, la. Yabo mkufuru, badala ukamu mangalie, mumstehi, mumdunze rongonjema. Ilize barakazi jodahoni, mtijemu mkufuru, mumenye wala irewe. Mumenge mumdunzu nziyambi babo mridi mwanga miza zila baraka za hake ne zabidi zijoda honi. Ayusu ngabawo yimru uambwa Abdullahi ibn Ummi Maktum. Ye mfumatu ye katuona kasi uona shitu. Haja haparisa mtume mtuma kante na delegasyo ya wawandu wa maka nguwa hadisi hizo. Vahewala Ummi Maktumu haja ngu tuambia mtume uka ya Rasulallah. Tika hutahani huzi sema suala wa ya dini. Yebala suala fulani balaje. Yebala rongo fulani balaje. Vahe mtumeko chombe. Vanunga mihari mwahazi vani. Ha? Gamu hadisi. Damina wanruwa nta wanu vani. Wanruwa maka wapwa delegasyo. Wajaba nunga muhadisi mina o. Kwanza wajue dini. Yabo linda mbabi. Unlinde mbabi ya. Sheso haba wola. Katina yekuruwa. Shitujur. Hardi hendele yangu tuambi ya mtume. Ya Rasulallah. Vanumi silamu. Wanti silimu rangu halibu mtume ngonjuo. Ye ti rende ata uto kunjibwe masuale hangu. Yebanu ti hurende bu mtume. Ye ti hurende na ibu mtume. Tikanza unambie masuala fulani. Vanunga mina makestiona kanza unreponde. Ay, mkanabara. Mtume ngena hazi. Se normal. Mtume ngena hazi. Tibasi. Haonoka we silamu. Ya mungojo ujwa umlinde. Ngawe na imani na subira. Uto mlinda. Ya jahweleze zirungu izopre. Sha mtume haunu kabanungena makafiri wa huu. Namweleo hadis. Mtume ya ibeki binadamu mtume katina 40 hata. Iyo hata sisi buwatukufu sisi. Edutufanya sisi. Ukanantiziwa hujiluani delegasyo ya wanru muhimu. Wanru wa maka makafiri wa huu. Nguanzo waje uwaeleza nedeba we na uhusu edini. Edini ya hoje. Vahu mtume ngono petetri Abu Jahali ngujua silimu. Petetri wa yotuba atosilimu. Petetri makafiru wa makawano nito shindani wele diva nata watosilimu. Petetri ngotu usilimu. Petetri nga wujo kubali ya dunge. Haba hii mtume unu kakeri ya bakidena ya ileze wala. Vanu mtume katu dhara uo yi Ummi Maktum. Mtume katu mdhara u. Mtume kajaporo dhara umru. Mtume mru wa malezi. Mtume mru wa tobia. Mtume mru wa respe. Mtume na respe ya ustehi. Shangu ilezo ka ilinde neleze wanranzi. Basi wala mru hatuwa kontinye tena, wala mdhali Maktum, wala sahaba mfuma hatuwa, hatuwa kontinye mkutomba, bumtunga mina suali, bumtunga mina kestiyo, bumtunga mina kestiyo, mwanzo nguzisa kestiyo, hai, mtume sasa, mtume hajofanya, mtume selama, hanerve, mtume haya mna usiu, shakaja rongo kaya hausiu, mtume hasinyi wa uso, hani hausiu, nweku mtume kana ujwa demru, mtume kadoa demru, mtume kana ujwa mrongo zenai, mtume hasinyo uso, wala tuanze lewe. Mtume hasinyi uso, ani koma mwa diri hasinyo uso, sa ve diri le visage sa change un peu, ani pour le nez, hasinyo uso, fana, mtume salama, hasinyi mbavi wa uso, uso wahe au sasanya, uso wahe paske ananeri, mana wala katuanze lewe, utuanza mtume hasinyi hulaja mwelezi, mtume hasinyi mbavi wa uso, hamna usi mbavi, mtume hasinyi uso mbavi, haka ushia wala wanru tena, haranti wala Ummi Maktum, harada mranti, wuko katuelewa. Uka elinda babi linde. Baba nga mina delegasyo tano mzuni welezi. Yeka tuanze ele kutamba. Bumtu ya tirende. Yemana utuhu njibu zabari. Yemanuweza jirindi. Yani akamkudu kana subira buwatukufu. Inalama subira kamkana subira buwatukufu.
Ona izo atanga buwandura mandanyi tsene bwa tukufu banya keliyo mkuzifanya hata nyinyi wanyimdunga we darasa mitsona mbeze mnerve hakatamba yabona mnipare 07 fulani mitsona mbeze mnerve ndo ujuju sauresponde shanga kwasiko kwasitso parata sika respondewa yebano seri rende bofunde mana utsuri responde yebano kamkarazi mwado subir sia sef esa prasef isibale mana utsuri responde balanga mina zifulani bale mana utsuri responde bese tsika uswali mana utsuri responde bese tsika usoma mana utsuri responde bese tsika ulatsilala bese mana utsuri responde tsika hari mwadua bese mana utsuri responde utitsorenga ukabala ntswanzani u responde yani vanga